wewe unayetupenda sana, unayetujali sana, hata Mungu unatufanyia mambo ambayo akili zetu haiwezi kuwaza hata kufikiria. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwema sana ambao Mungu wetu uliona hata kabla sisi hatuja kwako, na ukaandaa mazingira ili tuweze kushiriki baraka za kiungu ambazo uliziona katika majira na wakati, kwamba muda ungekuwa rasmi kwetu kusikia kutoka kwako kama tai wako waliokusanyika pamoja wa kila maana ya kimbinguni. Asante Mwokozi wa thamani kutujulia neema hata kutuvusha salama katika kipindi cha wakati uliopita mwaka 2021 hata kuingia mwaka mpya 2022, tukiniamini kwamba unalo kusudi maalum kwa ajili yetu, kwa sababu kuishi kwetu kunalo kusudi Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya ndugu na dada uliokusanya pamoja mara hapa. Bwana Mungu kawabarikie sana kwa jaza furaha, amani na roho yao, shauku yao kajae tele. Bwana Baba nakushukuru sana kwa sababu naamini hautaacha yote aliyenyenya mara hapa bure, bali atatoka hapa amejaza na kubarikiwa zaidi. Hebu kabariki kila dada, kila ndugu Bwana ambaye alinua miguu yake manyoo nyumbani kwake na kuja mahali hapa Bwana, akuja kukutana na mwanadamu bali kuja kukutana na wewe. Mungu mkirimie baraka zote ulizoziahidi kwa ajili yake, zaidi sana mchaze nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye atamwinua juu ya mambo yote. Baba nakushukuru sana, utakwenda kubariki tumishi wako tena kusimama, utazidi kumtia nguvu mfalme. Tazama Bwana yuko katika mwili, mwili unachoka na kulemewa, lakini Mungu unayo neema kubwa kwa watu wako Bwana. Wewe utashuka kumtia nguvu kama ulivyofanya wakati mmoja Bwana Yesu Kristo ulipo katika mwili, wakati mmoja ulichoka na malaika akashuka kutia nguvu. Bwana Yesu Kristo naomba utamtia nguvu tena Baba tunapoendelea na mkutano huu Bwana. Baba naomba ukabariki pia watoto wako kwa nyumbani mwako wakiwa na matoleo kwa ajili ya kuonyesha shukrani zako kwa shukrani zao kwako. Mungu kubariki na kuwazidishia, bariki matoleo ya Bwana kafanye kazi yako sasa na mapenzi yako. Baba ninakushukuru nikiomba na kuamini ni katika jina la Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu na mkombozi wetu. Amen. Jina la Bwana libariki sana.